Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya World Changer Vision Tanzania yenye makao makuu wilayani Serengeti, anayo heshima kubwa kuwakaribisha viongozi mbalimbali wa halmashauri, wakuu wa taasisi binafsi na serikali, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali katika mahafali ya 4 ya wanafunzi wa ufundi yatakayofanyika siku ya Alhamis tarehe 30 ya mwezi wa 6 2022 katika viwanja vya chuo cha World Changer Mgumu, maeneo ya misitu. Muda ni kuanzia 2:30 asubuhi hadi 7 mchana. Mgeni rasmi katika mahafali hayo ni Mheshimiwa Dr. Vincent Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti. Nyote mnakaribishwa. Tunamshukuru Mungu aliyetupigania hadi kufikia leo, jina lake litukuzwe.